wale ambao ni wageni hapa, Zoari director, tunakuheshimu sana kwa ile kazi ambayo unafanya. Najua utaweza introduce hata mgeni wetu baadaye, lakini tuko na mgeni wetu hapa mwakilisha kavana wetu wa Nakuru, and he is also a man of God. So lakini hiyo itafika wakati wake. Ningekuwa Nyandaro ama Laikipia. Tunashukuru Mungu. Kuna kwa kifupi tu kuna habari iko Genesis 37. Kama unaandika mahali katika Genesis 37. Genesis 37 ni habari ya family fulani. Kwa hiyo family in Genesis 37 kuna kijana anaitwa Joseph. Kwa hiyo family iko Joseph. Yeye ni mdogo kabisa, lakini yako na mdogo mwingine kabisa anaitwa Benjamin. Genesis 37 inasema vile hiyo family hawakupenda Joseph. Mnanisikiza vizuri? Si ni vizuri wape story ya Bible vizuri? Lakini ukienda ujisomee, ya? Hiyo family hawakuwa wanapenda Joseph. Ndio. Asante sana AICT Gumel. Wameletwa mpaka na bishop wao. Na bishop wao anajua miondoko. Iko sawa. Atakaye kuwa anafuata kwenye jukwaa St. Joseph the Worker. Alafu nitatamatisha kitengo cha burudani na yes, natafuta kwanza Madam Lucy Mburu mara ya tatu, guy. Eko. Madam Lucy Mburu. Madam Lucy Mburu. Aya, kama hayuko, kuna mwingine ambaye anaweza tufanyia vote of thanks, yule ambaye yuko karibu, Madam Lucy Mburu tikani. Aha. Aya, mmoja hapa mwanafunzi mmoja hapa ambaye anaweza tupatia vote of thanks. Hata amefika. Thank you for this opportunity. All our visitors, parents, fellow graduates. Congratulations, my fellow graduates. I would love to say thank you to the school for giving us opportunity. I also want to say thank you to God, because it has been through His hand, that's why we are